wabuni wako walifika kwa boma wakasema hapa kutimuma. Wakarudi. Kwa hivyo msiwa morera wodi ajua kwa na kazi kubwa kwangu. Atakupana na opponent ambaye haogopi. Na mimi nilisema kwamba every Saturday nitakuanga nyumbani. Kutafuta zile mahali amefanya kazi. Mahali amefanya kazi nitamsupport. Mahali hajafanya nitamkosoa. Yeye atanipiga tu kwa mdomo pale ground. Mimi nitampiga kwa miti. Unajua hivi. Kwa hivyo akaye akijua opponent wake ambaye anaitwa Nuru OKANG'A. Yeye ako na kazi. Mtu kuanguka anaweza anguka. Na mtu kupita hata mkiungana. Hiki isaliasha ni watu wangapi waliungana. Watu wa pesa matajiri waliungana. Lakini salipita katikati yao. Kwa hivyo mimi naambia watu wa Korera wote. Hata kama ni mtu kudada akuwe maiti, itakuwe msiapo. Rafiki hapa wa karibu sana Mr. Salasa amekuwa kisai sana Governor Fernandez Barasa asinunue shamba 100 hectares pale nuclear kuweka kiwanja rege maoni yako ni yapi kwa sababu pia mkabana na watu wake wamekuwa wakikashiki sana Peter Salasa. Mimi nataka niambie watu wa Kakamega County hiyo shamba ya Mumiasi sio shamba ya airport. Ni ya kupanda miwa. Mashini yetu ndio hiyo imeamuka. Na vijana wetu kiangalie ni western saa hii. Wizi kwa hali ya juu. Na wakati hiyo mashini imeanza kazi wizi imepungua. Kwa hivyo hizo heka 100 aweke miwa. Watu wafanye kazi, waandikwe. Kwa sababu kujenga ya poti si mbaya, ni mzuri. Jiulize ni watu wangapi wataandikwa katika hiyo kiwanja. Na sasa hiyo mashini ya Mnyasi hiyo ika 100 zikiipandwa miwa ni watu wangapi watajiriwa pale Mnyasi. Hiyo maoni si mbaya. Na ile utofauti inakujia wa governor wetu wa Kakamega Barasa na PK. Najua governor anafikiria kwamba PK mheshimiwa PK ataenda governor 2027. Hapana. Mheshimiwa PK anajipanga kuwa governor wa 2032. Atende MP tamu mbili kisha Barasa akimaliza kazi ampatie PK. Aendeleze. Na PK ni kiongozi mzuri. PK mimi nimempenda. Na ni kiongozi wa matendo. Na mimi nilishangaa kukutana na mbunge ambaye anakula kidheri ya Jakarangu. Kidheri ambaye Jakarangu. Anasema ya kwamba yeye amelelewa na umaskini. Na wakati amepata lazima atembee na maskini. Kwa hivyo ukiona mbunge kama huyu ako na pesa, anaendesha village na anakula kidheri ni mtu usimbo. Huyo ni kiongozi. Na tukipata viongozi kama hao Kakamega County, wale wa kusema na kutenda, kazi itanyoroka Kakamega, maendeleo itakuwa Kakamega. Na wasupporti PK. Mimi nilikuwa kwa Matanga, tukawa na governor pale, tukawa na Wajakoya. Nikawaambia viongozi wa Western in Kakamega County ama Western Region. Kitu ya kwanza wabunge wote wakuwe uniform. Tushikane. Tukue sauti moja. Ndiyo maendeleo itaenda Kakamega ama itaenda Western. Lakini wabunge wakisambaratika. Na Burindo huyu mwenye tunaongea uvumi hiko ya kwamba Ruta amemununua kwa sababu Ruta atangi yule muhindi ambaye ako Mnyasi. Ruta baadhi ya wabunge wamenunuliwa ni Peter Oscar na Burindo waende wapeleke mswada pale ya kufukuza huyo muhindi ambaye ako Mnyasi. Mimi nataka niambie Peter Oscar na Burindo apee nafasi huyo muhindi afanye kazi. Na hiyo mashini kufunguliwa ni jukumu ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ndiye ametoa muhindi hapa akampeleka Buhungu na hiyo mashini kaanza kazi. Na senator ambaye alikuwa kipi Kilofas Malale alipinga huyo muhindi mpaka akapeleka kesi kwa koti. Kwa hivyo viongozi ambao wanapinga maendeleo ambayo inakuja kusaidia vijana katika area ama katika county au sio viongozi. Mimi nataka niambie viongozi wa Kakamega County waangalie hiyo mashini. Hiyo mashini imebeba wamama wetu wako pale, vijana wetu wako pale, wizi haitakuwa Kakamega County. Watu hawatakuwa wanachinjana. Unakumbuka ile wakati ilikuwa watu wanachinjana nini Matungu constituents ama Kakamega County mpaka Matiang'i akaenda. Kwa sababu gani? Hakuna job. Na saa zile Raila Amolo Odinga amependa Waluya, amewapelekea muhindi, mashini imeanza kazi, tena ndio ameinua pembe, mara muhindi aende, mara afanye nini? Mimi nataka niambie Peter Oscar na Burindo. Number 1. Rashidi alimubeba akampeleka
kwa nani hiyo by election. Rashida alimbeba akampeleka kwa Ruto. Ruto akampea 300,000. Kidogo akaenda kwa Musalia. Musalia akampea ticket. Musalia alitembea akakamea Matungu constituent akakambenia huyu jamaa. Wakati alipita akakimbia ANC. Ndio yeye ameingia ODM. Ndio yeye amepita na chama ya ODM, ndio yeye amekimbia ODM ako UDA. Tuko na yeye 2027. Mimi niko na yeye personally. Asipata nani mimi kama Ukanga, sitakubali kiongozi ambaye anakuja kuharibu viongozi wengine. Na mimi nataka niambie Peter Oscar na Ulindo na timu yake yote bila kuogopa. Tuheshimiane na kila mtu acheze pati yake. Nikiongoza na yule MCA ambaye ako Horera Ward, Osama, alikuwa mwizi wa mafuta wa Matinga. Aheshimu hiyo kazi yake yenye alikuwa. Yeye alikuwa anaiba mafuta, mimi nilikuwa nauza mboga nyumbani. Kwa hivyo yeye amepata, ashukuru. Na pia mimi wakati nitapata, nitashukuru.